unasikia uko na kipeo ya kuiba. Uko hapo unasikia uko na talanta unaweza ibia watu. Uko hapo na wewe ni mdrama. Na ujai jua jia ambayo unaweza pitia ili talanta yako isikike. Haa, tia witaga rigi. Todo kihonia keho. Weda rwebo ruwana ihenya rume korasi. Yukole ateti. Tau rwebo rwede ni wa Azimio. Matirare na sera. None mage ya rwebo na mage ya korasi. Rora inu atiriri. Ruto ni muizi. Deputy wake mukora. Wale wekodani. Wamefuata mrengo ya Kenya Kwanza ni mikora tupu. Hiyo ndio wimbo ambayo inaimbwa ndani la Azimio ambao Juliet Mohamed ametoa wimbo wa kusema serikali ya Kenya Kwanza ni mikora. Wakiasizwa na munini wa president na Deritu Gashagua. Hiyo ni serikali ya mikora. Hiyo ndio wimbo wanaimba na iko na chorus. Usitabike tena. Kuja ndani ya kuchambua magazeti zetu. Nikuelekeze kwa hawa watu, utoe kipeo yako, utoe talanta yako, bass, tune. Hiyo mambo yote utapata ndani la siasa mashinani. Kwa hivyo saa hii wimbo imegeuka na ikaanza kuibika upande mwingine. Sasa na tulikuwa tumekojea hata wao watatoa runmate. Lakini Azimio hakukuwezekana, wamesema watatoa kesho. We follow na like na subscribe, nikikuja nitakusaidia. Utasaidika ukikuta hawa wanasiasa nyimbo zako itatoka haraka sana.